Thank you very much. As I said before, hiyo hakuna hapo ofisi. Hakuna. Hakuna. Ninasema hiyo ofisi hakuna. Na hiyo ofisi nisipate mtu ameifungua atafanya kazi ndani. Nitafungua ofisi ya ODM Matungu ambayo itakuwa functional. Hiyo yenye hiyo upuzi yenye governor amefanya naye abeba aende nayo huko Kakamega. Hakuna hapo ofisi na nikipata in fact watoe hapo.